Sehemu mbalimbali duniani kuna nyumba za kulala wageni ambazo wenyeji huogopa kupita karibu nazo usiku. Wafanyakazi wa sehemu hizi husimulia kuhusu wageni wanaoingia lakini hawaonekani wakiondoka. Vyumba vinavyosikika vikiwa na watu licha ya kuwa tupu na mengineyo ya kutisha. Leo ninakusimulia sehemu ya kwanza ya mkusanyiko wa simulizi za kuogopesha kutoka kwenye nyumba za wageni za pwani ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo, tulia, relax, na tuanze na hii. Mwaka 2023, nilianza kukodisha ile nyumba ya Bagamoyo baada ya mjomba wangu kufariki. Ilikuwa nyumba ya zamani sana, karibu na pwani. Zile nyumba za kikoloni zenye kuta nene na milango mikubwa ya mbao. Kwa nje ilikuwa inavutia sana, hasa kwa watalii waliopenda sehemu zenye historia. Mjomba wangu alikuwa ameishi humo peke yake kwa miaka mingi. Baada ya kuirithi, nikaona badala ya kuiacha tu, niigeuze guest house. Na kwa kweli mwanzoni biashara ilikuwa nzuri sana. Wageni wengi waliipenda ile nyumba. Wengine walikuwa wanaandika reviews mtandaoni wakisema sehemu ilikuwa tulivu, nzuri kwa kupumzika. Wengine hata walisema walikuwa wanapata usingizi mzuri kuliko hoteli nyingine walizowahi kufikia Tanzania. Mambo ilianza kubadilika kama miezi 8 baadaye. Kuna familia moja ya Wajerumani walikuwa wamekuja kufikia hapo kwa siku chache. Usiku wa kwanza tu, kama saa 6 hivi, walinitumia meseji wakiniuliza kama kuna ukarabati ulikuwa unaendelea chini ya nyumba. Nikawaambia hakuna. Dakika chache baadaye wakajibu tena. Wakauliza, kama hakuna ukarabati, basi ni nani alikuwa anaburuza vitu chini ya sakafu? Na hapo ndio nilichanganyikiwa kidogo. Kwa sababu ile nyumba haikuwa hata na uwazi wowote chini ya sakafu. Asubuhi yake nilienda pale mwenyewe, nikidhani labda kulikuwa na panya ndani ya kuta. Wale wageni walionekana hawakulala kabisa usiku ule. Waliniambia walikuwa wakisikia kitu kizito kikiburuzwa chini ya chumba chao kwa muda mrefu sana. Nilikagua nyumba, ila sikuona kitu chochote. Hakukuwa na uwazi wowote chini ya nyumba, wala dalili ya mtu kuingia kisiri. Chini ya sakafu kulikuwa zege tupu. Baada ya muda kupita, nikaanza kulisahau lile tukio. Lakini baada ya miezi michache, reviews za mtandaoni zikaanza kubadilika. Sasa hazikuwa nzuri tena. Zilisomeka, kuna sauti za ajabu usiku, kama vile kuna mtu anatembea chini ya sakafu. Mgeni mmoja aliandika kwamba aliamka usiku akisikia mtu akigonga chini kabisa kitanda chake. Mimi pia nilianza kuhisi kuna kitu hakikuwa sawa. Kwa hiyo nikaajiri mafundi waangalie msingi wa nyumba na mabomba yote. Walikagua, lakini hawakuona tatizo lolote. Lakini kabla hawajaondoka, fundi mmoja mzee aliniuliza swali ambalo mpaka leo bado nalikumbuka vizuri. Alisema, "Una uhakika hakuna chumba cha chini?" Nikamwambia kuwa kwenye ramani ya ujenzi wa nyumba hii hakukuwa na kitu kama hicho. Hakujibu haraka. Alitazama sakafu kwa muda kidogo, halafu akasema, "Nyumba nyingi za zamani za pwani huwa zinaficha vitu." Mwezi mmoja baadaye, wakati wa mvua kubwa, ukweli ulianza kujitokeza. Maji yalianza kuvuja kupitia nyufa za sakafu ya jikoni. Nikaondoa carpet ili mafundi waweze kuangalia vizuri tatizo. Ndipo nilipoona pete ya chuma iliyokuwa imefichwa chini ya kona moja ya carpet. Mwanzoni nilidhani ni kifuniko cha bomba la zamani, lakini tulipoivuta, sehemu ya sakafu ya mraba ikainuka juu. Chini yake kulikuwa na giza nene kabisa. Upepo wa baridi ulitoka ndani, ukibeba harufu ambayo mpaka leo siwezi kuielezea vizuri. Haikuwa harufu ya kuoza moja kwa moja. Ilikuwa kama harufu ya kitu cha zamani sana. Kama makaratasi ya unyevunyevu na ukungu
vilivyokuwa vimefungiwa kwa miaka mingi. Mafundi walikataa kushuka kwanza, kwa hiyo nikatangulia. Kulikuwa na ngazi za mawe zinazoelekea chini ya nyumba. Nakumbuka tochi yangu ilikuwa inatetemeka mkononi nilipokuwa nashuka, kwa sababu sehemu ile haikuonekana kwenye rekodi wala plani za nyumba. Hata mjomba wangu hakuwahi kusema kama kulikuwa na chumba chini ya jiko. Nilipofika chini, kile chumba kilikuwa kikubwa kuliko nilivyotarajia, karibu ukubwa wa nyumba nzima. Dari yake ilikuwa ya chini, ikishikiliwa na mihimili mikubwa ya mbao za zamani. Lakini kitu kilichonifanya nisimame hapo hapo ni kile kilichokuwa sakafuni. Kulikuwa na mabegi mengi sana. Mabegi ya zamani, mapya, mikoba, backpacks. Baadhi yalikuwa yamefunikwa na vumbi. Mengine yalionekana kama yamewekwa hapo hivi karibuni. Kwa sekunde chache, nilidhani nimegundua mali za wizi zilizofichwa na wahalifu. Sanduku moja lililokuwa karibu na ngazi lilikuwa limefunguka kidogo. Ndani yake kulikuwa na nguo zilizopangwa vizuri, kamera na passport ya mwanamke mmoja wa Uingereza aliyeitwa Claire Morgan. Picha ya passport ilifanana kabisa na picha ya mgeni iliyokuwa imewekwa kwenye frame juu kwenye korido ya nyumba. Mwanamke huyo aliwahi kufikia pale miaka 2 iliyopita, na kulingana na rekodi za kitabu cha wageni, alisaini kitabu cha kuondoka baada ya siku 3. Nikafungua begi jingine. Kulikuwa na passport nyingine. Safari hii ilikuwa ya mwanaume wa Afrika Kusini aliyekuwa amekodisha nyumba hiyo mwaka uliopita. Nikafungua lingine na lingine tena. Kila begi lilikuwa la mgeni wa zamani aliyewahi kufikia pale. Tumbo langu likaanza kuniuma. Kulikuwa na angalau mabegi 20 ndani ya hicho chumba, labda zaidi. Mmoja wa mafundi akaniuliza kama apige simu polisi. Kabla hata sijajibu, tulisikia kitu kikisogea ndani zaidi gizani. Sauti ya kitu kikiburuzwa polepole, kizito, kama fenicha ikikwaruzwa juu ya zege. Mafundi walikimbia mara moja. Ukweli ni kwamba mimi pia nilitaka kukimbia, lakini nilikuwa na maswali mengi sana. Nikabaki nimesimama pale nikiangaza tochi kuelekea mwisho wa hicho chumba. Ndipo nilipoiona ile milango. Kulikuwa na milango 3 ya mbao mwisho wa kile chumba. Yote ilikuwa imefungwa kwa kufuli kutoka nje. Nikaanza kuisogelea polepole. Nilikuwa najaribu kujiambia labda ni store ya zamani tu. Lakini nilipokaribia zaidi, ndipo nilipoona alama za kukwanguliwa na kucha karibu na moja ya kufuli, na zilionekana mpya. Kabla hata sijafanya chochote, kitu kiligonga upande wa pili wa mlango kwa nguvu sana mpaka ukatikisika. Nikaruka nyuma, halafu ukagongwa tena na tena. Sikubaki tena hapo. Nilikimbia kupanda juu haraka sana, karibu nianguke kwenye zile ngazi. Polisi walikuja mchana ule ule. Mafundi walikataa kabisa kurudi chini. Polisi walivunja ile milango yote 3, lakini vyumba vya ndani vilikuwa tupu kabisa. Hakukuwa na mtu, hakuna fenicha, hakuna kitu chochote. Lakini sakafu zilikuwa zimejaa mikwaruzo mirefu, kama vile kuna kitu kizito kilikuwa kinaburuzwa mle kwa kurudia rudia.
Polisi walichukua yale mabegi yote kwa uchunguzi. Mwanzoni walidhani ni mali za wizi. Lakini baada ya wiki kadhaa, mambo yakaanza kuwa mabaya zaidi. Baadhi ya wamiliki wa yale mabegi walikuwa wametangazwa kupotea. Na kwenye rekodi za idara ya uhamiaji, hakuna hata mmoja aliyewahi kuondoka Tanzania. Mpaka leo, hakuna aliyewahi kupatikana. Hakuna mwili uliopatikana na hakuna anayejua nini kilitokea. Baada ya muda, serikali ilivifunga vile vyumba vya chini kwa kuvijaza zege na kesi ikaisha kimya kimya. Nilijaribu kuiuza ile nyumba, lakini hakuna mtu aliyeitaka. Na baadaye nikaanza kusikia stori kutoka kwa wazee wa Bagamoyo. Walidai zamani sana ile nyumba ilikuwa ya mfanyabiashara aliyekuwa anahusika kwenye biashara za utumwa. Wakasema watu walikuwa wanafichwa chini ya nyumba kabla ya kusafirishwa kupitia pwani. Sikujua kama ni kweli au la, lakini kitu cha kutisha ni kwamba hata baada ya vile vyumu kufungwa kwa zege, watu waliendelea kusikia zile sauti usiku. Majirani walidai kuna vitu vinaburuzwa chini ya nyumba wakati wa mvua kubwa. Wengine walisema wanasikia vitu vikigongwa kutoka ardhini. Halafu miezi kama 10 baadaye, nikapokea email kutoka kwa mwanamke mmoja wa Nairobi. Alisema kaka yake alipotea baada ya kufikia kwenye ile nyumba mwaka uliopita. Akauliza kama polisi waliwahi kupata mizigo yake. Kwenye email yake aliambatanisha picha. Ilikuwa picha ya kaka yake akiwa ndani ya nyumba yangu wakati alipokuwa amefikia pale. Alikuwa amesimama jikoni, anatabasamu huku kashika kikombe cha chai. Lakini nyuma yake, kwenye sakafu, pale kwenye ule mfuniko wa kushuka chini, palikuwa wazi kidogo, na ndani yake kulikuwa na mtu alikuwa anachungulia juu. Kuna guest house moja ya zamani sana iliyokuwa kwenye pwani ya mashariki ya kisiwa cha Pemba. Watu wa kijiji ilipo walikuwa wanaita Bahari Guest Inn, na hakuna aliyekuwa anajua ilijengwa lini hasa. Wavuvi wazee walidai kwamba hata kabla babu zao hawajazaliwa, jengo hilo ilikuwa tayari lipo pale. Zamani sana, wafanyabiashara waliokuwa wakisafiri kati ya Zanzibar, bara na Uarabuni walikuwa wanapumzika hapo kabla ya kuendelea na safari zao. Miaka ilipita, wamiliki wakabadilika mara nyingi, lakini jina la ile guest house halikuwahi kubadilika. Mimi nilianza kufanya kazi hapo kama receptionist miaka 7 iliyopita baada ya kuhama kutoka Mombasa. Mshahara haukuwa mkubwa, lakini nilipenda utulivu wa pale. Wageni wengi walikuwa wanakaa usiku mmoja au miwili tu, halafu wanaendelea na safari zao kuelekea fukwe za kaskazini. Na kwa sababu sehemu yenyewe haikuwa bize sana, nilikuwa napata muda mwingi wa kusoma vitabu. Wageni wengi walikuwa wanaacha vitabu vyao baada ya kuondoka. Kwa hiyo reception ilikuwa kama maktaba ndogo ya vitabu vya zamani kutoka sehemu mbalimbali duniani. Kulikuwa pia na kabati kubwa la mbao nyuma ya mapokezi lililokuwa limejaa rekodi za zamani za wageni. Vitabu vikubwa vikubwa vya kuandikia majina ya watu waliowahi kufikia pale. Vingine vilikuwa vya zamani sana, mpaka kurasa zake zimegeuka njano. Siku moja umeme ulikatika usiku. Nikaanza kuvipitia kwa sababu sikuwa na kitu kingine cha kufanya. Na hapo ndipo nilianza kuona yale majina. Mwanzoni sikutilia maanani sana. Niliona baadhi ya majina yanajirudia kwenye miaka tofauti tofauti. Nikadhani ni kawaida tu, kwa sababu Zanzibar na Pemba kuna familia nyingi zenye majina yanayofanana. Lakini baadaye nikaanza kugundua kitu ambacho hakikuwa cha kawaida kabisa. Miandiko ilikuwa ile ile. Sio kufanana tu, ilikuwa ni ile ile kabisa. Namna ya kuandika herufi, nafasi kati ya maneno,
Hata saini zilikuwa zinafanana 100%. Jina moja lilikuwa linajirudia kuliko yote: Salim Al-Harthi. Niliona saini yake kwenye kitabu cha mwaka 1873, halafu tena 1908, 1925, 1950, 1989, 2005, 2011, 2018. Na mara ya mwisho jina hilo lilionekana lilikuwa limeandikwa miezi mitatu tu kabla sijaanza kazi pale. Kila mara kulikuwa na wageni 4, na kila walipofika waliomba chumba namba 2 na 3. Nilipoenda kumwonyesha mmiliki wa guest house, mzee mmoja aliyeitwa Hassan, uso wake ulibadilika haraka sana. Akaninyang'anya kile kitabu na kuniambia nisiguse tena rekodi za zamani. Kwa namna alivyozungumza, nilijua kabisa kulikuwa na kitu anaficha. Lakini sikuuliza zaidi. Wiki chache baadaye, jioni moja yenye mawingu mazito ya mvua, nilikuwa peke yangu reception, niliposikia gari likisimama nje ya geti. Familia moja ikaingia ndani: baba, mama na mabinti 2. Sijui kwa nini, lakini nilipowaona tu, mapigo yangu ya moyo yaliongezeka. Yule baba alikuwa mrefu, mtulivu, na nywele zake zilikuwa zimeanza kuingia mvi kidogo pembeni. Mke wake alikuwa amevaa gauni refu la rangi ya cream lililoonekana kama la zamani sana. Wale mabinti 2 walikuwa kimya muda wote, hawakuongea hata kidogo. Alafu yule baba akasema kwa sauti ya kawaida kabisa, "Tungependa vyumba namba 2 na 3. Mikono yangu ikaanza kuwa baridi. Nikawapa kile kitabu cha wageni waandike majina yao, na nilipoona saini yake vizuri, moyo wangu karibu usimame. Ilikuwa ile ile niliyoiona kwenye vitabu vya zamani, jina lile lile, Salim Al-Harthi. Hata mke wake na wale mabinti waliandika majina yao kwa mwandiko ule ule wa zamani niliokuwa nimeuona kwenye rekodi za miaka mingi iliyopita. Usiku huo sikuweza kulala kabisa. Familia ile ilikuwa tofauti sana na wageni wengine. Walikaa muda mwingi ndani ya vyumba vyao. Waliongea kwa sauti za chini sana, na hawakuwahi kucheka au kupiga stori kama watalii wengine. Wale mabinti walikuwa wanatembea kwenye veranda usiku bila viatu, hasa baada ya jua kuzama. Na kuna mfanyakazi mmoja wa usafi aliyekataa kabisa kusafisha karibu na vyumba vyao, baada ya kusema kwamba nguo zao zilikuwa zinatoa harufu ya maji ya bahari hata zilipokuwa zimekauka. Mfanyakazi mwingine alisema kila usiku karibu saa 9 alikuwa anasikia watu wakitembea kwenye korido, lakini akitoka kuangalia hakukuwa na mtu. Usiku wa pili mambo yakaanza kuwa mabaya zaidi. Nilikuwa reception, nikasikia kama watu wanapita karibu na ofisi. Kwa hiyo nikafungua security cameras kuangalia. Video ikaonyesha ile familia ikitoka vyumbani mwao baada ya saa 8 usiku. Lakini hawakwenda getini. Walielekea ufukweni. Wote 4 walikuwa wanatembea mstari mmoja kimya kabisa. Wale mabinti walikuwa wameshikana mikono, huku baba yao akiwa amebeba taa ya zamani ya mafuta. Kuna kitu kuhusu namna walivyokuwa wanatembea kilinifanya nisijisikie vizuri. Hatua zao zilikuwa zinaenda pamoja kabisa, kama watu waliokuwa wamezoea kufanya hivyo kwa muda mrefu sana. Nikaona wakitoweka kwenye kamera kuelekea baharini. Dakika kama 10 baadaye wakaonekana tena, lakini safari hii walikuwa watatu tu. Binti mdogo alikuwa hayupo. Nilihisi damu yote mwilini imepotea. Nikakaa pale nikitazama screen bila hata kupumua vizuri. Halafu sekunde chache baadaye yule msichana akaonekana tena. Anatembea nyuma yao peke yake. Tatizo ni kwamba sikuona akiingia kwenye frame kutoka pembeni. Alitokea tu.
Nikairudia ile video mara nyingi sana usiku huo, nikijaribu kuelewa nilichokuwa nimeona. Lakini kila nilivyoangalia, ndivyo nilivyozidi kuogopa. Asubuhi iliyofuata, wale watu wote walikuwa wamekaa mezani wanakunywa chai kama hakuna kitu kilichotokea. Nilifikiria kuwaita polisi. Lakini ningesema nini? Kwamba wageni wanaonekana wa ajabu kwenye kamera? Usiku wa tatu ndio kila kitu kilibadilika. Karibu saa 8 nilishtuka baada ya kusikia mlango wa mbele ukifunguliwa. Nikachungulia dirishani. Nikaona tena wakitembea kuelekea ufukweni, huku wamebeba ile taa ya mafuta. Sijui kwa nini niliamua kuwafuata, lakini mpaka leo najuta kufanya hivyo. Walikuwa wanatembea kimya kwenye mitaa ya kijiji, huku mawingu yamefunika mwezi kabisa. Mwanga pekee ulikuwa unatoka kwenye ile taa iliyokuwa inaning'inia taratibu mbele yao. Walifika ufukweni, na bila kusimama wakaendelea kutembea moja kwa moja kuingia baharini. Hawakuwa wanaogelea, walikuwa wanatembea. Maji yakawafika magotini, halafu kiunoni, mabegani, lakini hawakusimama. Walikuwa wanaendelea mbele kana kwamba kuna njia chini ya maji. Nilitaka kukimbia, lakini mwili wangu ulikuwa umekufa ganzi. Sekunde chache kabla hawajazama kabisa, yule baba akageuza kichwa chake kunitazama, na hata akiwa mbali vile niliona tabasamu yake. Kisha wote wakatoweka chini ya maji. Mwanga wa ile taa uliendelea kuonekana chini ya bahari kwa sekunde chache kabla haujazimika kabisa gizani. Nilirudi guest house nikitetemeka vibaya sana, mpaka nikashindwa hata kupumua vizuri. Asubuhi iliyofuata, vyumba vyao vilikuwa tupu. Hakukuwa na mtu. Mchana huo nilimlazimisha Hassan aniambie ukweli. Ndipo akaniambia kwamba miaka mingi sana iliyopita, kabla ya mapinduzi, kulikuwa na familia tajiri iliyopotea baharini wakati wa dhoruba, karibu na miamba ya kijiji kile. Miili yao haikuwahi kupatikana. Miaka kadhaa baadaye, wafanyakazi wa Bahari Guest Inn wakaanza kuripoti kuona familia yenye maelezo yale yale ikija kufikia hapo kila msimu wa dhoruba unapofika. Kila mara wanaomba vyumba namba 2 na 3. Kila mara wanatumia majina yale yale, na kila mara wanapotea kabla ya alfajiri. Nikamuuliza Hassan kwa nini hajawahi kuifunga ile guest house. Jibu lake mpaka leo bado linanisumbua. Aliniangalia kimya kwa sekunde chache, halafu akasema, kwa sababu kila tunapowakatalia kuingia, mtu mwingine hupotea badala yao. Wiki iliyofuata nikaacha kazi, lakini kabla sijaondoka, nilifungua tena kile kitabu cha wageni. Na chini ya yale majina 4 kulikuwa na mstari mwingine mpya umeongezwa kwa mwandiko wa ule ule wa yule baba, ila wakati huu ilionyesha jina langu. Niliishi karibu na Casa Oliveras Lodge mjini Tanga kwa karibu miaka 12. Mchana, lodge hiyo ilikuwa inaonekana kama sehemu iliyokufa kabisa. Rangi za kuta zilikuwa zimebanduka, madirisha yamejaa vumbi, na mimea ilikuwa imeota mpaka kwenye nyufa za parking. Sehemu ya paa ilianguka miaka iliyopita baada ya mvua kubwa, na lile bango la juu ya geti lilikuwa karibu kuanguka kabisa. Hakukuwa na wafanyakazi wanaoingia wala kutoka. Hakukuwa na magari ya wageni wala yale ya kuleta vyakula na vifaa. Kwa kifupi, kila mtu alijua ile sehemu ilifungwa zamani sana. Lakini kila usiku mambo yalibadilika.
Mara ya kwanza niligundua ilikuwa muda mfupi tu baada ya kuhamia kwenye nyumba yangu pale jirani. Usiku mmoja karibu saa 6, nilitazama nje ya dirisha, nikashangaa kuona taa zinawaka ndani ya lodge. Kulikuwa na muziki na vicheko. Kwa kweli mwanzo nilidhani labda kuna watu wameifungua tena kimya kimya bila taarifa nyingi. Lakini asubuhi ilipofika, kila kitu kilirudi vile vile. Kimya. Hakuna watu, hakuna magari. Hakuna dalili kwamba usiku kulikuwa na sherehe. Hilo jambo likaendelea karibu kila Jumamosi. Jua likizama tu, taa zilianza kuwaka chumba baada ya chumba. Wakati mwingine niliona vivuli vya watu vikitembea nyuma ya mapazia. Mara nyingine nilisikia watu wakicheka karibu na bwawa la kuogelea. Lakini kila asubuhi, lodge ilirudi kuwa tupu tena. Usiku mmoja nikasema, hapana, lazima nijionee mwenyewe. Karibu saa 7 usiku nikavuka barabara kuelekea pale getini. Kadiri nilivyokuwa nasogea, muziki ulianza kusikika vizuri zaidi. Kulikuwa na nyimbo za taarab za zamani, watu wakiongea, wengine wakicheka, kama vile kulikuwa na sherehe kubwa ndani. Nilipofika karibu na parking, nikasimama. Ilikuwa imejaa magari, lakini hayakuwa magari ya kawaida ya siku hizi. Kulikuwa na Peugeot za zamani, Land Rover za miaka ya zamani sana, magari yaliyofanana na yale unayoyaona kwenye picha za zamani za familia. Kitu kilichonichanganya zaidi ni kwamba dakika chache kabla nilikuwa nimetazama pale kutoka nyumbani kwangu na sikuona gari hata moja. Halafu nikawaona wale watu. Wanaume wamevaa suti za zamani kabisa. Wanawake wamevaa magauni marefu na gloves, kama watu wanaokwenda kwenye harusi ya miaka ya zamani. Walikuwa wanatembea kwenye bustani za lodge chini ya taa zilizokuwa zinang'aa kwa mwanga wa njano hafifu. Hakuna aliyekuwa ananiona, mpaka mwanamke mmoja aliyekuwa karibu na reception alipogeuka polepole kunitazama. Halafu akatabasamu. Nashindwa hata kuelezea vizuri uso wake ulivyokuwa. Ngozi yake ilikuwa ya kijivu hafifu chini ya mwanga, na macho yake hayakuwa ya kawaida. Hayakuwa na ule weupe wa macho ya binadamu. Yalikuwa kama macho ya paka gizani. Mimi sikubaki hata sekunde nyingine. Niliondoka pale haraka sana. Asubuhi iliyofuata, nikamuuliza muuza duka mmoja wa jirani kuhusu ile lodge. Ndipo akanisimulia kitu ambacho sikuwahi kusikia kabla. Alisema lodge hiyo ilifungwa kabisa miaka ya 1980 baada ya mlipuko wa gesi kutokea wakati wa sherehe ya harusi. Moto ulisambaa haraka sana ndani ya ukumbi mkubwa wa sherehe, na watu wengi hawakupata nafasi ya kukimbia. Baadhi ya miili iliteketea vibaya mpaka haikuweza kutambulika. Baada ya kusikia hiyo story, niliamua kuacha kabisa kufuatilia mambo ya pale. Nikaendelea na maisha yangu. Lakini miezi kadhaa baadaye, mambo yakaanza kuwa mabaya zaidi. Jioni moja, wakati jua linazama, nilikuta bahasha imeingizwa chini ya mlango wa nyumba yangu. Nilipoifungua, ndani kulikuwa na kadi nyeupe yenye maandishi ya dhahabu. Ilikuwa imeandikwa, Casa Olivera's Lodge requests the pleasure of your company tonight. Hakukuwa na tarehe wala saini.
Kulikuwa tu na namba ya chumba chini yake. Namba 27. Sikuchelewa. Niliichoma moto ile kadi mara moja. Lakini usiku huo, muziki kutoka lodge ulikuwa mkubwa kuliko kawaida. Karibu saa 8, nilitazama tena kupitia mapazia yangu. Taa zote zilikuwa zinawaka. Watu walikuwa wanacheza ndani ya ukumbi. Halafu nikamwona mwanaume mmoja upande wa pili wa barabara, karibu na geti langu. Alikuwa amevaa suti nyeusi na alikuwa ameisimamia nyumba yangu tu, akinitazama. Hakusogea, hakusema kitu. Alibaki pale mpaka asubuhi. Jua lilipochomoza, alikuwa ametoweka na lodge ikarudi kuwa kimya tena kama kawaida. Nilijaribu kujifanya kama sijali, lakini baada ya hapo mambo yakaanza kuwa ya ajabu zaidi. Kila Jumamosi jioni nilikuwa napoteza fahamu. Nilikuwa naamka Jumapili asubuhi bila kumbukumbu yoyote ya kile nilichofanya usiku uliopita. Mwanzo nilidhani ni uchovu au stress, lakini ilipotokea mara 3 mfululizo, nikaanza kuogopa kweli. Nikampigia simu binamu yangu Waziri aje kutoka Korogwe. Alipofika, nilimweleza kila kitu. Halafu nikamwomba akae nami Jumamosi moja ili aone kinachoendelea. Jumamosi iliyofuata ilinitokea tena. Nakumbuka tu jua lilikuwa linazama. Halafu kila kitu kikawa giza. Nilipozinduka, ilikuwa Jumapili mchana karibu saa 8. Miguu yangu ilikuwa imejaa majivu. Na Waziri alikuwa amekaa pembeni yangu, akinitazama kwa wasiwasi mkubwa. Halafu akaanza kunisimulia kile alichokiona. Alisema baada ya jua kuzama, nilimwambia kichwa kinauma. Nikafunga mlango wa chumba nikisema nataka kulala. Yeye akaendelea kukaa sebuleni akiangalia televisheni. Baada ya kama saa 1, aliniona nikitoka chumbani. Nilikuwa nimevaa suti nyeusi na tai. Waziri aliniuliza naenda wapi, lakini sikumjibu. Nilitoka nje ya nyumba, nikavuka barabara moja kwa moja kuelekea kwenye ile lodge. Waziri alisema alinifuata nyuma kwa hofu. Aliponiona naingia reception, ilikuwa kama nazungumza na mtu fulani na kumpa kadi mkononi. Lakini yeye hakumwona mtu yeyote. Kwa macho yake, ile lodge ilikuwa tupu kabisa. Kimya. Giza. Lakini mimi nilikuwa natembea kama mtu aliyekuwa anaona watu wengine. Waziri alisema aliendelea kunifuata mpaka kwenye ule ukumbi mkubwa wa sherehe. Kisha ghafla nikaanza kutabasamu. Nikaanza kuongea kana kwamba nimezungukwa na watu wengi. Halafu nikaanza kucheza muziki. Lakini Waziri alisema hakusikia muziki wowote. Hakukuwa na watu. Ilikuwa mimi tu, nikicheza peke yangu kwenye majivu yaliyokuwa yameenea sakafuni. Alisema alijaribu kunivuta turudi nyumbani, lakini nilikataa. Na macho yangu yalikuwa yamemtazama moja kwa moja, lakini ilikuwa kama simtambui kabisa. Mwisho akaogopa. Akarudi nyumbani na kukaa nje akinisubiri. Halafu alfajiri karibu saa 9:30 aliniona nikirudi polepole
nikiyumba kama mtu alielewa. Nilikuwa ninaimba nyimbo za zamani za taarab kwa sauti ya chini sana. Nikaingia ndani, nikavua viatu, halafu nikalala. Baada ya waziri kumaliza kunisimulia yote hayo, tulikaa kimya kwa muda mrefu. Sikujua hata niseme nini. Nilienda kuoga, tukanywa chai kimya kimya. Halafu akanisaidia kupaki nguo zangu kwenye begi. Siku hiyo hiyo tuliondoka Tanga pamoja kwenda Korogwe. Na tangu siku hiyo sijawahi kurudi tena kwenye ile nyumba. Bado ipo pale. Nimejaribu kuiuza mara nyingi, lakini sijapata mnunuzi. Na kusema ukweli, sina mpango wa kurudi pale tena. Miaka michache iliyopita, kuna kitu kilinitokea ambacho mpaka leo nikikikumbuka bado huwa sipati maelezo yake vizuri. Wakati huo nilikuwa nasimamia lodge ndogo pale Watamu, karibu kabisa na ufukwe. Haikuwa hotel kubwa, ilikuwa tu sehemu ya kawaida yenye vyumba 5, sakafu za mbao zilizokuwa zinatoa sauti ukitembea, feni za darini na bafu moja la kushare mwisho wa korido. Na usiku, pale huwa kimya sana. Unajua ile kimya ambayo unaweza kusikia kila kitu: upepo kutoka baharini, mbao zikilia mtu akipita, hata maji yakifunguliwa mbali kidogo, unasikia vizuri kabisa. Wageni wengi waliokuja pale walikuwa wavuvi ama wafanyakazi wa serikali waliokuwa wanapita tu. Wanalala usiku mmoja au miwili, wanalipa cash, halafu wanaendelea na safari zao. Mimi sikuwa mtu wa kuuliza watu mambo yao sana. Lakini siku moja, jamaa mmoja alifika Jumatano mchana. Hakukuwa na gari, hakukuwa na teksi. Jamaa alitembea tu mpaka lodge akiwa amebeba begi dogo la mkononi. Alikuwa kama miaka 30 na kitu hivi. Uso wake ulikuwa umetulia sana. Si wa furaha, si wa hasira. Alionekana tu kama mtu aliyechoka. Akauliza kama kuna chumba. Nikamuuliza anataka cha aina gani. Akasema chenye kitanda kimoja, karibu na nyuma ya jengo. Nikampa chumba cha 5, kile cha mwisho kabisa, karibu na bafu. Akalipa siku 3 hapo hapo. Hakubisha bei, hakusema sana. Akachukua ufunguo, akaenda zake. Mwanzoni sikuona kama kuna jambo la ajabu. Kuna watu wengine huwa tu hawapendi kuongea. Sasa kwa kawaida, mimi huwa nafunga lodge kama saa 5 hivi usiku. Baada ya hapo, nakaa nje kwenye veranda kidogo. Nasikiliza mawimbi na upepo wa bahari. Halafu naenda kulala. Lakini usiku ule wa kwanza, ilipofika kama saa 6 kamili hivi, nikasikia shawa imefunguliwa. Na mabomba ya zamani kama yale huwa yana sauti yake. Yanatetemeka kwanza kidogo, halafu unasikia kama hewa inapita ndani yake. Nikajiambia tu sawa, labda jamaa ana mazoea ya kuoga usiku sana. Lakini maji yaliendelea kutoka muda mrefu sana, karibu dakika 30 hivi, halafu yakazimika. Usiku wa pili, kitu kile kile. Saa 6 kamili, shawa inafunguliwa. Dakika kama 30, halafu kimya. Usiku wa 3, tena vile vile. Na hapo ndipo nilianza kuona kama kuna kitu hakiko sawa. Halafu baada ya siku chache,
yule jamaa akaongeza muda wa kukaa. Akasema anapenda utulivu wa pale. Nikasema sawa, lakini sasa nilianza kumwangalia kwa makini zaidi. Kuna jambo lilianza kunisumbua sana. Kila mwisho wa wiki, mimi huwa naangalia mita ya maji kujua matumizi kabla ya bili kuja. Sasa baada ya wiki moja ya yule jamaa kuoga kila usiku kwa muda mrefu hivyo, nikaenda kuangalia mita. Haikuwa imebadilika hata kidogo. Mwanzo nikadhani imeharibika. Nikafungua bomba mwenyewe. Nikajaza ndoo. Mita ikasogea kawaida kabisa. Lakini kila asubuhi baada ya yule jamaa kuoga usiku, namba zilikuwa pale pale. Hazijasogea hata kidogo. Na hapo bado kuna kitu kingine kilikuwa kinanishtua. Sakafu ya nje ya bafu ilikuwa kavu kila wakati. Hakuna nyayo za maji. Hakuna matone. Hakuna hata unyevunyevu mdogo. Nakumbuka hii ni pwani ya Bahari Hindi. Huko humidity huwa kubwa sana. Mtu akioga hata dakika 5 tu, sakafu huwa inabaki na unyevunyevu kwa muda. Lakini kwa huyu jamaa, hakukuwa na kitu kabisa. Mara kadhaa nilijaribu kwenda bafuni muda mfupi tu baada ya yeye kumaliza kuoga. Lakini kila nilipoingia ndani, kulikuwa kimya tu. Kuta ziko kavu. Kioo kiko safi. Hakuna mvuke. Hakuna dalili yoyote kwamba kuna mtu ameoga hapo dakika chache zilizopita. Na hapo ndipo nilianza kupata wasiwasi wa kweli. Usiku wa 9 nikasema, hapana. Leo lazima nijue kinachoendelea. Nikangoja mpaka saa 6 usiku. Kama kawaida, nikasikia shawa imefunguliwa. Mabomba yakaanza kutoa ule mlio wake wa kawaida. Nikaanza kutembea polepole kwenye korido bila viatu mpaka nikafika karibu na mlango wa bafu. Halafu nikasogeza sikio langu pale. Na hapo ndio mwili wangu ulianza kuhisi baridi ghafla. Kwa sababu hakukuwa na sauti ya maji. Hakuna splash ya maji kugonga tiles. Hakuna chochote. Mabomba yalikuwa yanatoa sauti tu, lakini ndani ya bafu hakukuwa na sauti ya mtu kuoga. Badala yake, nikaanza kusikia minong'ono, sauti za watu. Sikuelewa walikuwa wanaongea lugha gani. Ilikuwa sauti ya chini sana, kama watu 2 au 3 wanarudia kitu kile kile tena na tena. Mpaka leo siwezi kusahau ile sauti. Nilisimama pale kama dakika 2 hivi, moyo ukinipiga vibaya sana, mpaka nikawa naogopa hata kupumua. Halafu ghafla, zile sauti zikanyamaza na shawa ikazimika. Nikabaki nimesimama nje ya mlango nikisubiri mtu atoke, lakini hakuna mtu aliyefungua. Baada ya kama nusu saa hivi, nikapiga hodi taratibu. Nikauliza, "Halo, kuna mtu ndani?" Kimya. Hakuna aliyejibu. Hapo ndipo nikatoa funguo yangu ya master key. Sijui kwa nini niliamua kufungua mlango, lakini nilifanya hivyo. Nikafungua polepole. Bafu lilikuwa tupu. Hakukuwa na mtu ndani. Maji sakafuni, taulo wala matone ya maji ukutani. Lakini nilipoinua macho kuangalia kwenye kioo, damu karibu inigande. Kulikuwa na maandishi. Yaliandikwa vizuri kabisa, kama mtu ameandika kwa kidole kwenye ukungu. Hii si nyumba yako peke yako. Mikono yangu ilianza kutetemeka vibaya sana. Bila hata kufikiri, nikakimbia moja kwa moja hadi chumba cha 5. Mlango haukuwa umefungwa. Nikaingia ndani haraka, ila hakukuwa na mtu. Kitanda kilikuwa kama hakijalaliwa kabisa. Begi lake halikuwepo. Hakuna nguo wala viatu. Kwa kweli,
Kile chumba kilionekana kama hakuna mtu aliyewahi kukaa pale. Nikazunguka loji nzima nikimtafuta. Nikaenda mpaka nje. Hakuna mtu. Yule jamaa alikuwa ametoweka kabisa. Niliporudi bafuni baada ya muda mfupi, yale maandishi kwenye kioo yalikuwa tayari yanaanza kufutika. Dakika chache baadaye, kioo kilikuwa kawaida kabisa, kana kwamba hakuna kitu kiliwahi kuandikwa pale. Mpaka leo, bado sielewi niliona nini usiku ule. Lakini kuna jambo moja nilijifunza. Nikija kupata tena mgeni wa aina hiyo, sitafuatilia anayofanya. Nitakaa kimya tu kama sijaona chochote. I will mind my own business. Kwa miaka mingi nilifanya kazi kama mlinzi wa usiku katika mji wa Mikindani, Mtwara. Kuna mambo mengi ambayo niliyaona usiku. Watu walevi wakizurura, wezi wakijaribu kuvunja magala, hata nyoka wakipita karibu na geti nililokuwa nalilinda. Lakini kuna tukio moja ambalo sijawahi kulisahau mpaka leo. Miaka kadhaa iliyopita nilipewa kazi ya kulinda hoteli moja ya zamani iliyokuwa ikikarabatiwa karibu na guba ya Mikindani. Wenyeji wengi waliifahamu kama Oceana Rest House. Lakini tangu siku ya kwanza niligundua kuwa mafundi wengi hawakupenda kukaa eneo lile baada ya giza kuingia. Mmoja wao, fundi aliyeitwa Rashid, alikuja siku moja akiwa amechanganyikiwa. Alidai kuwa alikuwa amemuona mwanamke juu ya jengo akitazama bahari. Wenzake walimcheka. Mimi pia nilicheka, kwa sababu hoteli ile ilikuwa na ghorofa 2 na haikuwa ana sehemu ya wazi juu ambayo mtu anaweza kusimama. Wiki moja baadaye nilifika kazini kama kawaida. Ilikuwa karibu saa 1:30 usiku. Upepo kutoka baharini ulikuwa mkali kiasi na eneo lote lilikuwa kimya sana. Nakumbuka nilikuwa nimekaa karibu na geti nikitazama simu yangu wakati nilipoona mwanga hafifu juu ya jengo. Mwanzoni nilidhani ni mwanga wa mwezi, lakini nilipoinua macho vizuri, niliona kitu ambacho kilinifanya nisimame. Kulikuwa na mwanamke. Alikuwa amesimama juu kabisa ya jengo, kwenye sehemu ambayo sikuwahi kuiona kabla. Ilionekana kama ghorofa ndogo iliyojitokeza ukutani. Kanga nyekundu aliyovaa ilikuwa ikipeperushwa na upepo wa bahari, na alikuwa ametulia kabisa, anatazama maji ya bahari. Nilifumba macho kwa sekunde chache nikidhani labda nimechoka tu, anaona vitu visivyokuwepo. Nilipofungua tena macho, sehemu ile ilikuwa tupu. Mwanamke alikuwa ametoweka, na ghorofa nayo ilikuwa imepotea. Nilijiambia lazima nilikuwa nimeona vibaya. Wiki chache baadaye nilikuwa napita karibu na jengo nikikagua milango kama kawaida. Ghafla nikasikia sauti ya mwanamke. Ilikuwa dhaifu sana, kama mnong'ono. Hamisi. Nilisimama. Nikaangaza tochi kila upande. Hakukuwa na mtu. Kisha nikaisikia tena. Hamisi. Safari hii ilikuwa wazi zaidi, na ilikuwa inatoka juu ya jengo. Nilipoangalia juu, yule mwanamke alikuwa amesimama kwenye ghorofa ile ile. Safari hii alikuwa anatabasamu. Lilikuwa tabasamu la kama mtu ambaye amekupata baada ya kukutafuta kwa muda mrefu. Kwa sekunde kadhaa tulitazamana kimya kimya. Kisha akaanza kunyanyua mkono wake polepole, kana kwamba alikuwa ananiita nimfuate. Sikusogea. Nilibaki nimesimama pale pale nikimwangalia, nikijaribu kujihakikishia kuwa
kile nilichokuwa nakiona kilikuwa halisi. Kanga yake ilikuwa ikipeperuka kwa upepo mkali wa bahari. Nyasi zilikuwa zinatikisika. Miti ilikuwa inayumba. Na kila kitu kilionyesha wazi kwamba upepo ulikuwa mkali. Lakini yeye mwenyewe hakuwa anasogea hata kidogo. Mwili wake ulikuwa umetulia kabisa, kana kwamba upepo haukumgusa. Nilihisi tumbo langu likikaza, na hapo ndipo jambo lilipotokea. Mwanzoni nilidhani macho yangu yananidanganya, lakini kadiri nilivyoendelea kumtazama, niligundua kuwa miguu yake ilikuwa inaanza kuinuka kutoka kwenye sakafu ya ghorofa. Taratibu sana. Sentimita chache kwanza, kisha zaidi kidogo, mpaka kufikia hatua ambayo miguu yake haikugusa kitu chochote. Nilikuwa nimeganda. Sikuweza kukimbia wala kupiga kelele. Nilichoweza kufanya ni kumwangalia. Yule mwanamke hakuruka kama ambavyo mtu wa kawaida angefanya. Hakudondoka. Hakufanya chochote ambacho binadamu angeweza kufanya. Badala yake aliteleza hewani kwa utulivu wa kutisha, kana kwamba alikuwa anasukumwa na kitu ambacho mimi sikuweza kukiona. Polepole alianza kusogea kuelekea upande wangu. Kadiri alivyozidi kusogea, ndivyo nilivyoanza kuona uso wake vizuri kwa mara ya kwanza. Na ukweli ni kwamba ningetamani nisingeuona kabisa. Macho yake yalikuwa meupe tupu. Hakukuwa na mboni. Hakukuwa na ishara yoyote ya uhai ndani yake. Kilichonisumbua zaidi ni kwamba hakuwahi kupepesa macho hata mara moja. Alikuwa ananitazama tu, bila kugeuza uso, bila kubadilisha tabasamu lake. Alikuwa anazidi kunikaribia. Nilijaribu kujilazimisha nikimbie, lakini miguu iligoma. Ilikuwa kama vile mwili wangu haukuwa wangu tena. Ndipo nikasikia sauti yake. Safari hii haikutoka juu. Haikutoka mbele yangu. Haikutoka mahali popote nilipoweza kuelewa. Ilikuwa ndani kabisa ya kichwa changu. Hamisi. Nilihisi baridi kali ikipita mgongoni. Kisha nikasikia maneno ambayo sijawahi kuyasahau mpaka leo. Kwani hunikumbuki? Ghafla taa zote za eneo lile zilizima. Kila kitu kikawa giza. Na hapo ndipo kumbukumbu zangu zinaishia. Sikumbuki nini kilitokea baada ya hapo. Sikumbuki kama nilikimbia, kama nilianguka, au kama kuna mtu alinichukua kutoka pale. Nilikuja kupata fahamu siku 3 baadaye, nikiwa nimezungukwa na wavuvi katika kijiji cha Shangani, karibu na pwani ya Mikindani, umbali wa zaidi ya kilomita 20 kutoka ile hoteli. Walisema waliniona alfajiri, nikiwa nimelala ufukweni, nusu ya mwili wangu ikiwa ndani ya maji. Nilikuwa sina majeraha makubwa, lakini sikuweza kueleza nilifikaje pale. Kitu cha ajabu zaidi ni kwamba viatu nilivyokuwa nimevaa kazini havikuwepo. Tochi na simu yangu havikuwepo pia. Kwa siku nyingi nilijaribu kujaza mapengo ya kile kilichotokea usiku ule, lakini sikuweza. Na kadiri muda ulivyopita, niligundua kwamba pengine ni bora nisijue. Kitu pekee ninachojua ni kwamba sikurudi tena kufanya kazi katika ile hoteli. Na mpaka leo, nikisikia mtu akitaja Oceana Rest House, huwa nahisi baridi ile ile niliyoihisi usiku ule. Kwa sababu sehemu moja ya akili yangu bado inaamini kwamba yule mwanamke,
hakuwa ananiita kwa bahati mbaya. Kwa namna fulani ya kutisha, alikuwa kama ananifahamu.